Bishop, kama ungekubali huyo mwalimu alikuita useless, ufikirie huyo mwalimu ndiye Mungu, uache kuabudu Mungu wako, uabudu mwalimu, haungekuwa bishop leo. Na hata sisi kama wanasiasa, ukiona tukichukua msimamo na tunakataa kuabudu mtu, hakuna mtu hatutaheshimu. Hakuna mtu hatupei heshima inayemtosha. Lakini jambo tumesema, mambo ya kuabudu binadamu, hiyo liwe liwalo, hatuwezi. Tuko kwa mambo ambayo mnajua yanaendelea nchi hii. Na ya mambo yenye yanaendelea mengine ndio mnaona wananchi wakishurutishwa. Tunakuja hapa Kinango, tunaambiwa tutapata constituency, tutapata basari. Lakini tunasahau katiba yenye tuko nayo saa hii, yenye tulipitisha 2010. Inapea jukumu la kufanya delimitation ama kugawa constituencies kwa IEBC. Kwa hivyo hamfai kutuambia ati lazima tubadilishe katiba tugawe constituency ya Kinango. Tuhakikishe we have resourced IBC to start the work of delimitation of constituencies saa hii. Kama Kinango pia natakiwa ipate constituencies mbili, ipate saa hii.